Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimesimama hapa. Kuna wenye wako na roho chafu, lakini Mungu atanisaidia nipenye tu. Ya pili, wazungu wanadharau Waafrika sana, mpaka wanaita Waafrika nyani. Badala wakuje waone wanyama kwa pori, wanakuja kuona Waafrika ndio wanyama. Mzungu amepea jina yake African Beast na amechora kichwa ya Mandela. Kumaanisha Wakenya Waafrika wamekuwa nyani, wazungu wamekuwa binadamu. Ya pili, ni wakati wa Afrika kushikana mkono ili Afrika pia ikuwe continent moja kama continent zingine. Nikiendelea nasema hivi, Bwana Gachagua, waachilie mapolisi wenye sahihi. Gachagua, mapolisi wote wenye walikubalia baba kuingia wamesina na karatasi na barua kwa ofisi, wanaambiwa walikuwa wanalala. Na wale hata nyinyi mkiona walikuwa wamefungua macho na wamepekua wanaona. Sasa saa hii Bwana Gachagua, mahali tumefika, hii ligi iko juu. Hii ligi sasa tumeianika malevi yen. Na ujue hivi, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga hawezi kukuogopa. Na Raila Amolo Odinga, ile salamu ulimsalamia mkono, tulimpeleka tukamtibu India, ndio hiyo magine. Ndio hiyo virus. Ndio hiyo jams isimsike. Ya pili, mimi nasema hivi. Ni wakati wa wabunge wote, upinzani na wenye wako kwa serikali, wafanyie raia kazi. Sababu gani? Watashinda tu wakisema leo tuko bipartisan, kesho tuko bipartisan. Mimi hiyo bipartisan hata meaning yake hata sijui. Mimi nasikianga tu bipartisan. Mpaka hata jamaa amezaa, bibi yake amezaa mtoto amepea jina bipartisan. Juu ajui maana. Huyo ni Obiero. Alafu sahi, mahali tumefika Kenya hii, wabunge wote wamekuwa wamama. Ukitaka kuchukua news ya 12, ingia TikTok, ingia YouTube, angalia Jakaranda wamesema nini. Sababu gani? Mtu kama pia wandai anafanya nini? Mimi tangu hii mwaka mpaka sasa mimi sijawahi sikia pia wandai anafanya kitu. Mtu kama nane, huyu nane, Gideon Moi. Mtu kama Gideon Moi, RUTO alipiga mguu chini tu pap. Gideon Moi akakimbia mpaka akajificha chini ya kitanda. Sasa mimi nauliza, watu kama Gideon Moi waliendanga wapi? Wako Kenya ama walienda Uganda? Watu kama Uhuru Kenyatta, unatishiwa na mwanafunzi mwenye umefunza, unakimbia unaenda kuishi Ulaya, utarudi tu tunakungoja na RUTO. Watu kama nane, Francis Atwoli, saa hii union ya waka saa hii na mtetezi, sababu Francis Atwoli ameungana na Waluya wakaingia kwa ile kipindi ya kukula. Saa hii Francis Atwoli kazi yake ni kukula na kupanuka tumbo. Ukilinganisha Atwoli na Waluya wengine hapa, wanasili kwa boti moja. Ya mwisho, baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba hivi, sababu Kenya hii wewe ndio uko na akili kuliko watu wote. RUTO umesinda na hiyo kabineti yake, hata wakiunganishwa na wachomo bado umewashinda. Mimi nakwambia hivi, kuna watu wanapitia shida mingi sababu ya hii uchumi ya Kenya. Mimi nataka kuuliza hivi, palikuwa na mambo ya kugawanya Kenya, palikuwa na mambo ya kukusanya masaini, palikuwa na mambo ya maandamano, palikuwa na mambo ya bipartisan. Tuliandika fanya signs, tukapiga signature. Signs ziko wapi baba? Nauliza,
Nauliza hivi. Hizi masaini yenye tuliweka mpaka kucha ya mguu ilienda wapi? Ya pili nauliza hivi. Mambo ilikuwa mbili. Sava ifunguliwe ama Kenya tugawe. Mambo ya sava kufunguliwa ama kugawa Kenya ilienda wapi? Sava yenye niliona ilifunguliwa ilikuwa ni ya Omanga. Hiyo sava ingine tunataka tujue mambo ya science ilienda wapi? Na hizo ma science ziko wapi? Na zinafanya nini? Hatutaki kipindi. Tunataka jibu kama wa Kenya. Mimi nikiongea hivi, kuna watu wenye wako chini wanajiuliza, kwani ilikuwa kipindi kukusanya masaini? Tunataka kujua signature zetu zenye tulikusanya tukiandika kwa karatasi chweke chweke chweke. Imeenda wapi? Sababu gani? Baba umewacha Ruto anatawala na kifua. Tena anatawala akiringa. Tena anatawala na madharau. Juzi wale maambasada wakiwa Kenya, William Ruto alikuwa anakimbia na tuk-tuk. Akionyesha hao wazungu ati yeye ndiye president maskini kuliko wote ili asaidiwe. Na ajui tunajua yeye ndio mkora. Sasa mimi nauliza William Ruto, hiyo tuk-tuk ya yellow, sahi mbona ukimbii nayo? Ulienda wapi? Ama ilikuwa ni choo yenye natembea? Ni wakati wa Kenya tunataka jibu. Na jibu inatoka kwa Ruto, na jibu inatoka kwa baba.